Tulioko mbele hapa mimi nazungumza, naitwa Maduhu, wakili Maduhu William, wakili wa Mahakama Kuu, na mkono wangu wa kushoto naye wakili Dickson Matata, naye ni wakili wa Mahakama Kuu, naye wakili Doris, naye wakili Paul Kisabo, wakili wa Mahakama Kuu, naye wakili Catherine Michael, naye ni wakili wa Mahakama Kuu. Sisi wote hapa ni wanachama wa TLS. Ndugu wanahabari, sisi mawakili wa TLS tuko hapa kuongea nanyi hasa kuhusu mwenendo wa mashauri mbalimbali ya kijinai ambayo yameendelea kufunguliwa katika mikoa mbalimbali kote nchini, yakiwahusu wa Tanzania mbalimbali baada ya uchaguzi mkuu wa 9 Oktoba mwaka huu. Na kama nakumbuka ndugu, ni kwamba wanahabari, tarehe 7 ya mwezi huu wa Novemba tulianza kuona katika mikoa mbalimbali watuhumiwa wakifikishwa mahakamani, wengine kwa makosa ya uhaini, wengine makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, wengine kwa makosa ya uharibifu wa mali, wengine kwa makosa ya kufanya fujo, na baadhi kwa makosa ya kula njama. Na mpaka sasa tumekaa sisi mawakili, tumefanya utafiti na tumebaini kwamba mpaka ninapozungumza kwa maana ya leo, watuhumiwa mbalimbali katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Mara, Mwanza, Arusha, Njombe na Kilimanjaro na Kigoma wamefikishwa mahakamani. Na tutapata habari pia mchana huu kwamba baadhi pia wamefikishwa mahakama ya wilaya mkoa wa Mbeya masaa machache yaliyopita. Na watuhumiwa wengi, ndugu waandishi wa habari, ambao mpaka dakika wameshafikishwa mahakamani ni vijana wadogo kati ya miaka 19 mpaka 25. Ndugu wanahabari, baada ya mashauri hayo kuanza kufunguliwa, tulikaa na kufanya tathmini ambapo tulibaini kuwa watuhumiwa walio wengi uwezo wao wa kisheria ni mdogo, na wengi hawana hata uwezo wa kulipia gharama za mawakili kwa ajili ya kuwakilishwa kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A ya Katiba Tanzania ya mwaka 77. Hivyo basi sisi mawakili wa TLS tumeamua kujitolea kutoa msaada wa kisheria, ikiwemo kuwakilisha mahakamani watuhumiwa wote waliofikishwa mahakamani tangu tarehe 7 ya mwezi Novemba, ambao wataendelea kufikishwa mahakamani pia, na wale ambao wataendelea kufikishwa mahakamani siku hadi siku bila malipo na bila masharti yote. Kwa hiyo Watanzania wote ambao mpaka dakika wameshafikishwa mahakamani, tutawasaidia kuwatolea msaada wa kisheria, kuwakilisha mahakamani, kuwatembelea magerezani huko waliposegelea kwa hapa Dar es Salaam, na ambao wanaendelea kushikwa vituo vya polisi bila gharama yoyote na bila masharti yoyote, kwa sababu ni Watanzania na wadeserve haki hiyo. Sasa ndugu wanahabari, tuangalie idadi ya watuhumiwa waliokuwa wanashikiliwa katika mahabusu mbalimbali nchini. Mpaka sasa inakadiriwa kwamba Dar es Salaam pekee zaidi ya watuhumiwa 400 walikamatwa. Kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam pekee yake watu 400 plus walikuwa wanashikiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi, hasa kituo cha polisi Oysterbay. Mkoa wa Mwanza watu takriban 200, zaidi ya 200. Na kati yao nafikiri 172 wameshafikishwa mahakamani. Kilimanjaro kama 312, ambapo kati yao 300 wameshaachiwa na wamebakia watuhumiwa 12. Katika mkoa wa Tabora tunao watuhumiwa 5 wanaoshikiliwa mpaka sasa ambao walikuwa wanashikiliwa. Mkoa wa Mbeya zaidi ya watuhumiwa 300, mkoa wa Njombe zaidi ya watuhumiwa 10, mkoa wa Songwe zaidi ya watuhumiwa 200, na mkoa wa Kigoma zaidi ya watuhumiwa 10 walikuwa wameshikiliwa, na kati yao 11 nafikiri washapelekwa mahakamani. Ndugu wanahabari, baadhi ya watuhumiwa walikwisha fikishwa mahakamani na baadhi yao bado wanaendelea kufikishwa katika wanaendelea kushikiliwa katika mahabusu mbalimbali za polisi nchini. Katika watuhumiwa wote wapo walikuwa kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa kwenye makundi ya watuhumiwa, hapo makundi ya aina 3. Kundi la kwanza kuna ambao walishikiliwa kabla ya 29, kwa maana tarehe 1, 2 mpaka tarehe 28. Kundi la pili ni siku ya uchaguzi wenyewe kwa maana ya 29. Na kundi la mwisho tuna makundi ya watu ambao wamekamatwa baada ya uchaguzi
kwa maana ya tarehe 30, 31, tarehe 1 mpaka leo, kwa baadhi ya watuhumiwa ambao wanaendelea kukamatwa. Ndugu zangu, ni kwamba mpaka sasa baadhi yao tuwatembelea katika vituo mbalimbali vya polisi na tumeshuhudia mamia ya vijana wakiwa wamejazana katika vituo hivyo. Kwa baada ya kubaini kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaendelea kushikiliwa, sisi kama mawakili hatukulala nyumbani. Tuliwatembelea katika vituo hivyo vya polisi, kwa mfano Dar es Salaam, tumetembelea Oysterbay, tumeona vijana pale wengi. Tumeenda vituo vya polisi kama Mburahati, kuna watuhumiwa pale, na nimeshuhudia wengine wakifikishwa mahakamani mapema mwishoni mwa juma lililopita. Sasa ndugu zangu wanahabari, tuangalie mpaka sasa idadi ya watu ambao wameshafikishwa mahakamani katika mikoa mbalimbali kote nchini. So ni muhimu pia mkapata taarifa. Ndugu wanahabari, ni vyema mkajua mpaka sasa ni watuhumiwa wangapi wameshafikishwa mahakamani na kwa makosa gani, ili mkaihabarishe umma wa Tanzania kama inavyoonyeshwa katika jedwali lifuatalo. Dar es Salaam tunawatumia mpaka sasa hizi 240 ambao wote tuma zao ni uhaini. Naomba kurudia hapo. Dar es Salaam tunawatumia 240 ambao wamefikishwa mahakamani kwa maana ya mahakama ya Kisutu kwa tuhuma za uhaini. Mkoa wa Mwanza tunaotumiwa 172 ambao wana tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha, uchomaji wa mali, uharibifu wa mali na kufanya vurugu. Dodoma tunawatumia 32 ambazo tuhuma zao ni uhaini na wote wameshafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwa hatua za awali, kwa maana ya wanaita mwenendo kabidhi. Kigoma tunawatumia 11 wameshafikishwa mahakamani kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha, kwa maana ya Kiingereza wanaita armed robbery. Iringa tunawatumia 89 ambao wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Iringa jana kwa tuhuma za uhaini na unyang'anyi wa kutumia silaha. Njombe tunatumiwa 9 ambao wamefikishwa mahakamani Ijumaa iliyopita kwa tuhuma za uhaini. Arusha bado hatujadhibitisha rasmi, lakini tuna takribani sio taarifa rasmi, kwa hiyo mnaweza mkaamua kukoti au mkatumia lugha ya jumla, zaidi ya watu 60 huenda wakafikishwa mahakamani na baadhi wameshafikishwa kwa tuhuma za uhaini, lakini bado hajapata hati ya mashtaka. Kwa tukipata hati ya mashtaka tutawabrief. Tabora tunao watuhumiwa 5 ambao bado wanaendelea kushikiliwa polisi, lakini nao nimesikia kwamba watafikishwa mahakamani muda wote kuanzia sasa. Tutapata taarifa rasmi na mamlaka za Tabora. Bunda kwa maana ya mkoa wa Mara watuhumiwa 29 ambao hawa wanatuhumiwa na tuhuma za uhaini. Tarime watuhumiwa 9 tuhuma za uhaini, na mkoa wa Iringa kwa maana ya Mafinga watuhumiwa 45 nao kwa tuhuma za uhaini. Sasa ndugu waandishi wa habari, jumla inafanya kuwa na watuhumiwa makosa yote hayo, kwa maana ya uhaini, unyang'anyi kutumia silaha, kufanya fujo, haribifu wa mali kwa maana ya uchomaji na haribifu wa mali. Jumla watuhumiwa 641 mpaka leo wameshafikishwa katika mahakama mbalimbali kote nchini katika mikoa ambayo nimewatajia. Ndugu wanahabari, kutokana na makosa mengi yanayowakabili watuhumiwa kutokana na dhamana, ni kwamba waandishi habari niwaambie makosa ambayo tumeyasema hapa takriban yote hayana dhamana. Ni makosa ambayo ni unbailable kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Uhaini na makosa mengine hayadhaminiki. Baada ya mashtaka yao kusomwa mahakamani, watuhumiwa wote walipelekwa mahabusu. Dar es Salaam kwa mfano wapo Segerea. Kwa Dar es Salaam nimesema huko katika gereza la Segerea. Adhabu ya juu kabisa ndugu wanahabari ambayo watuhumiwa wanaweza kupewa kama atakutwa na hatia ni kunyongwa hadi kufa kwa makosa kama ya uhaini, na adhabu inayofuatia kwa maana ya inayofuata kwa maana ya length ni kifungo cha jela maisha. Makosa kama ya armed robbery unafungwa maisha, na adhabu ya chini kabisa ya makosa haya kama atakutwa na hatia kwa makosa kama ya arson, uchomaji wa mali, ni kifungo cha jela miaka 30. Hivyo basi kutokana na uzito wa adhabu, ama kurudia hapo,
Hivyo basi, kutokana na uzito wa adhabu hizo, tunaahidi sisi kama wakili kutoa huduma ya utetezi inayostahili na kwa ukamilifu wake kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kwa watuhumiwa.